mrefu. Mahubiri yetu kwa YouTube iko, utapata mengi ambayo itakubariki na ambayo itainua imani yako zaidi katika jina la Yesu. Wiki hii nikawa nikizungumza ujumbe ambao ninataka kuzungumza tena, na nikazungumza kwa kifupi na wale ambao nilikuwa na wao siku ya mkutano wa katikati ya wiki, na nikahisi Mungu akiniambia ya kwamba neno hili na ujumbe huu niweze kuzungumza katika ibada ya leo kuhusu kuheshimu watumishi wa Mungu. Na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia na neema ya Bwana itatutosha katika jina la Yesu. Neno langu linatoka katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa sita, Second Samuel chapter 6. Nitaanzia hapo moja na tutaandamana hivyo mpaka mahali ambapo Yesu atatusaidia. Nitafika maybe hapo 16 ama 18, na itakuwa vizuri na itakuwa salama katika jina la Yesu. Ya kwamba hapa Second Samuel chapter 6, tuanzie verse 1, ninapoongea kuhusu kuheshimu watumishi wa Mungu. Na kuna neno ambalo waibaji mara mingi ndio wanatumia neno hili, na maybe hata wewe mwenyewe umeitumia neno hili ukasikia waibaji wakituambia ya kwamba leo nataka tumuimbie Mungu kama vile Daudi aliimbia Mungu mpaka maguo yake ikaanguka, mavazi ikaanguka. Haithiki umewahi sikia hilo jambo watu wakilizungumzia. Na ni kwa sababu tusiongeane kitu ambao maybe hatujaangalia kwa Biblia, nataka leo tuone kile kilifanya Daudi anaambiwa ya kwamba aliimbia Mungu mavazi yake ikaanguka. Ni nini ilifanya na ni nini ilisababika? Tusiongeane neno tu kwa sababu umesikia mtu alikoti neno mahali, na wewe ukaingia ndani ya lile neno ukaanza kukoti kama vile alikoti, na hauchui uzito wa hili neno, sababu yake ile ilifanyika. Na ninapozungumza kuhusu kuheshimu watumishi wa Mungu, tutaangalia maandiko haya ya Biblia inasema, ukianzia mstari wa kwanza: Then David again gathered all of the elite tribes in Israel. Aliweza kukusanyika Israeli, Adoja hapa, watu ambao walikuwa na nguvu katika Israeli, na akakusanya watu 30,000. He led them to Bara of Judah to bring back the Ark of God, which bears the name of the Lord of Heaven's armies, who is enthroned between the cherubim. Bwana libariki neno hili kwa jina la Yesu. Nitumie kadri na uwezo wako. Naomba Bwana ukaweze kuweka neno hili katika kinywa changu, na ndio nikaweze kunena na kuzungumza vile Bwana unataka ninene. Naomba Bwana ukaweze kutufungua masikio yetu ya nje na ya ndani, na ndio Jehova Mungu tusikie na tuelewe kile Roho ananena na kanisa siku ya leo. Nafunga na kupinga kila roho na kila madhabahu zote ambazo naweza inua zinaweza zuilia wewe kunena nasi. Kwa jina la Yesu aliye Mungu na muomba na hoba na kuamini. Amen. So tunajifundisha na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Na maandiko inatuambia ya kwamba yeye mwenyewe akakusanya, akachukua watu wale ambao walikuwa na nguvu katika Israeli. Akakusanya watu 30,000. Na wakati aliwakusanya, mstari wa pili maandiko inasema ya kwamba akawaongoza, he led them to Bar of Judah, akawapeleka Yuda, na ili waende wachukue the Ark of God. Na walipo kuwa wanaenda kuchukua the Ark of God, which bears the name of the Lord of Heaven, the Army. Na jambo ambalo ningetaka tuulizane ni ya kwamba ni nini ambao tunapewa the Ark of God, ambayo Daudi alikuwa ameambiwa akusanye hawa watu ambao wako na nguvu waende Juda, waende walichukue hili sanduku la agano walipeleke Yerusalemu. Maandiko inatuonyesha ya kwamba the ark ama sanduku hili ambalo
ni sanduku ambalo la Mungu. Ni sanduku lilikuwa limetengenezwa mfano wa sanduku fulani. Na sanduku hili lilikuwa limetengenezwa na likawa limewekwa the Ten Commandments. The Ten Commandments of God lilikuwa limewekwa. Ni the Ark of God ambayo ilikuwa inatumika wakati ule wa wana wa Israeli. Kilo hili lilikuwa linatumika kama agano hili la Mungu, na lilikuwa linabebwa kwa njia ambayo ni ya ustaarabu, because it is lilikuwa lina represent Mungu himself. Na maandiko yanatuambia ya kwamba ukienda usome na Bible studies, sanduku hili huenda uone lilikuwa limechongwa mfano. Na ukienda usome katika Biblia utapata ya kwamba huwa tunaelezewa lilikuwa limejengwa kwa njia gani. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ameagiza vile litatengenezwa. Na likawekwa the commandments of God. So kila mahali ambapo lilikuwa linaenda, lilikuwa linaakilisha Mungu mwenyewe. Na ili sanduku lilikuwa Juda, na ndio sasa Daudi akaambiwa na Mungu aliende. Na alikuwa lipeleke upande wa Jerusalem. Na maandiko yanatuambia ya kwamba wakati Daudi aliendea sanduku hili, alipoliendea kuna kitu ambacho maandiko inajaribu kutuonyesha na kutuambia ya kwamba sanduku hili lilikuwa limekaa kwa nyumba ya mtu ambaye anaitwa Abinadabu. Abinadabu alikuwa ameliweka katika nyumba yake for 20 years hili sanduku. Na kile kilifanya Daudi yeye mwenyewe akuwe na wazo hili la kuendea hili sanduku kama venye aliagizwa. Ukisoma maandiko huwa inakuonyesha ya kwamba Daudi mwenyewe aliangalia kaona maisha ya Abinadabu vile ilibarikiwa, ni kwa sababu ya kuweka the Ark of God. Na yeye Daudi akaona ikiwa mtu akiweka hii Ark ya Mungu anabarikiwa kiwango hii, Daudi na yeye akatamani katika moyo wake. Aliendea hili sanduku ikiwa likikaa na Abinadabu, alibarikiwa kiwango hiki, aende alichukue alilete katika mji wa Jerusalem. Na akileta Jerusalem, ndio taifa lote ya Yerusalemu liweze kubarikiwa. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Daudi kuendea hili sanduku la Mungu. So, maandiko yanatuambia ya kwamba alipoliendea, hapo ndipo ninataka tuangalie neno la Mungu. Kuna mistari na mambo ambayo ninataka uende ukiangalia ya kwamba kuna watu 30 ambao alikuwa ameenda na wao. Ukiangalia mstari wa 3, they praised the ark of God to a new cut. Sanduku hili wakati waliendea, maandiko inasema wakalieka kwa the cut, ni Kiswahili mpya. Bwana asifiwe. Likatengenezewa kitu ambacho kilikuwa kibebe sanduku hili. Na ilipotengenezwa likatolewa katika nyumba hii ya Abinadabu. Na Abinadabu maandiko inasema alikuwa anakaa mahali mlimani. So wakati sanduku hili lilikuwa linaletwa, alikuwa na vijana wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Uza na wa pili alikuwa anaitwa Ahio. Maandiko inasema Uza na Ahio walikuwa vijana wa Abinadabu. Wakasaidia sanduku hili kulipeleka na waenda pamoja na Daudi lipelekwe Yerusalemu. Na vijana hawa maandiko inasema ya kwamba Ahio shami wa Abinadabu akawa akombele ya sanduku hili. Na wakaanza safari wakatembea wapeleke sanduku hili la Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wakati Ahio alitembea mbele, mstari wa 5, David and all the people of Israel were celebrating before God. Naye Daudi na wana wa Israeli, Ahio hapo mbele, sanduku linaenda, na yeye Uza alikuwa hapo karibu na hili sanduku. Naye Daudi na wale watu 30,000, maandiko inatuonyesha ya kwamba walikuwa wanaselebrate, walikuwa wanaimbia Mungu. They were celebrating before the Lord. Before the Lord. Singing songs. Walikuwa wanaimba nyimbo. Wakiimba
sanduku hili la Mungu likipelekwa. They were playing all kind of music instruments. Wakawa na aina yote ya vitu vyombo vyote vya music. Ama vya uimbaji. Na ukiangalia hapo sitazisoma utaziona zimeandikwa hapo mstari wa 5. Maandiko yanatuambia mstari wa 6. But when they arrived at the threshing floor of Nacon, the oxen stable. So, wakati walienda wakafika mahali, maandiko inatuambia ya kwamba hizi oxen, I don't know oxen kwa Kiswahili, tunazielewa hizi zilikuwa zinatumika in the Bible. Moja ikatengwa, ikihegwa. Wakati ilitengwa, maandiko inatuambia Uza akanyosha mkono wake liashikilie sanduku la Mungu. Ahiyo kumbuki hapo mbele. Na Uza si ati mkuu, alikuwa anafanya kitu kibaya, alikuwa anafanya uzuri. Hii ambayo imebeba sanduku oxen imetegwa, na kaona sanduku la Mungu ndio hili linaanguka. Maandiko inatuambia ya kwamba akanyosha mkono wake kwa uzuri, kwa sababu inaanguka, pia shikilie. Ni kama kwa mfano venye unaona niko hapa ninahubiri la God forbid, uone podium kama hii esreti, kuna venye imetereza inaenda kuanguka. Mimi ninajua wale ambao wamekaa hapa wakianziwa na heni, kila mmoja atakimbia ashikilie isianguke. Hivi ndivyo Uza alifanya, akiwa na uzuri na hakuwa na ubaya. Lakini sanduku hili ambalo anaenda kulishikilia, sanduku hili halikuwa linashikwa na mtu ambaye hakuwa Levite, mtu ambaye hakuwa kuhani. Ni kwa sababu ya kushikilia sanduku ambalo na ni oxen ama ng'ombe hii ambazo farasi hapa zilikuwa zinabeba sanduku hili, zimetegwa na likuanguka linaanguka. Uza tu kunyosha mkono na kulishikilia, maandiko inasema Mungu akakasirika sana. Na wakati Mungu alikasirika, maandiko inasema ya kwamba akamuua hapo hapo. Kwa nini Mungu amekasirishwa na Uza? Kwa sababu number one, Mungu aliona Uza hana heshima na sanduku lake. Na sanduku lake biblically, hata the Levites, watumishi wa Mungu, wakati walikuwa wanalibeba, hata wenyewe hawakuruhusiwa kuliguza kwa mikono. Maandiko inasema sanduku hili lilikuwa linabebwa na poles, miti mikubwa ndio ilikuwa inapangwa. Sanduku hili lilikuwa linakaa juu ya hii miti mikubwa, halingeguzwa na mikono ya mtu. Lakini Uza ameona sanduku linaanguka. Mungu mwenyewe akaangalia, akaona huyu kijana ni heshima amekosa, kwa maana anachua. Because hili sanduku limekuwa katika nyumba yao, nyumba ya baba yake Abinadabu. So Uza alijua hili sanduku watu ambao wanafaa kulishika ni makuhani tu, na yeye ni sana, ni kijana wa kuhani, ni mtoto wa mchungaji. Hiyo nikitaka kuencourage mtu ya kwamba wapendwa, Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye anafaa kuogopewa zaidi. Ni vizuri tujue mambo ambayo tunafaa kuyafanya yalete baraka, na mambo mengine ambayo unaweza fanya ilete laana katika maisha yako. Pia ninaweza kushawishi nikuambie, usiwahi fanya kitu ambayo umeona mchungaji wako akifanya. Ukifanya tu ukufanya kwa sababu inafanyangwa na haujui, huenda hiyo kazi umeenda kufanya na unaifanya kwa uzuri, ilete laana katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. I think Uza mwenyewe, because alikuwa anajua sanduku hili halishikangwi na mtu yeyote. Kazi ambayo
nazungumza. Wakati Uza aliuliwa, Daudi jambo hili likamkasirisha, akakasirika sana. Alipokasirika maandiko inatuambia ya kwamba yeye mwenyewe ukiangalia mstari huu wa saba, the Lord's anger was aroused against Uza. Maandiko inasema Mungu alimchapa Uza. Wapendwa, wacheni tuogope Mungu. Mungu anachapa watu. Tunaona viboko ni vya watu huku nje na viboko vya mwalimu aliyetuchapa. Mungu ako na kiboko. Wakati Uza alishika hili sanduku, maandiko inasema Mungu alikasirika, akaona kijana mwenye hamiheshimu. Kama kuna kitu Mungu anachukia, unoti ina wadarai. Mungu hapendi mtu ambaye hana heshima kwake. Mungu anafurahishwa na watu ambao wanamheshimu. Akaona huyu kijana haniheshimu, na sasa anaguza ufanye kitu na ukuje kwa hii madhabahu. Hii ni kama kuambia Mungu mimi sikuheshimu. Akamchapa mara moja, na kifo yake si ati ilala. Maandiko inasema hapo hapo instant akafa. Mimi ni fact, tusipokuwa na hofu ni kwa sababu ya Mungu. Unaweza enda ukaribia Mola, ukaribia ukanyage laini ya Mungu, Mungu akasiriki akuchape. Tunakuona unatembea, lakini Mungu aliondoka pande yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna sometimes unaweza kuachia kifo hii, na kuna kifo ambao Mungu anaomba watu hilo liwezepo. Jambo ambalo liko wakati Daudi alikasirishwa na jambo hii, mstari wa 8, David was angry because the Lord's anger was passed against Uza. He named the praise Perez Uza, which means the to pass out against Uza. Mahali pale, mahali penye Uza Mungu alimumalizia, maandiko inasema Daudi akapapea jina, akapaita Perez Uza. Maana yake ni mahali ambapo Mungu aliulia Uza, mpaka waliopo anaitwa hivyo. David was afraid of the Lord. Na kunahitajika watu ambao watakuwa na hofu ni kwa sababu ya Mungu. Wapendwa, tusizoee Mungu. Tusizoee huyu Mungu ambaye tunamwabudu. Wakati Mungu aliangalia kaona ya kwamba mimi nilikuwa nimejitoa niende Juda na nikakusanya watu ambao wako na nguvu katika wana wa Israeli. Nikachukua watu 30,000. Tuende Juda tuchukue sanduku la Mungu. Kwa maana tumeona hili sanduku mahali linakaa linaleta baraka. Nililete Yerusalemu ndio watu hawa wabarikiwe. Daudi hakuwa nafanya for the sake ya maisha yake. Alikuwa nafanya for the sake ya taifa mzima. Maandiko inasema ya kwamba Daudi alipoona kile Mungu amefanya, akaogopa. Akasema hili sanduku ikiwa ndilo ninapeleka huku, na huyu kijana tu ameliguza tu na mkono akauliwa, akaogopa. Maandiko inasema, how can I ever bring the ark of the Lord back in my care? Akachiuliza moyoni mwake, nitawezaje kuleta sanduku hili la Mungu kwa niaba yangu mimi mwenyewe? Daudi akakaa chini akafanya maamuzi. Ambaye aliyafanya akasema hili sanduku, David decided not to move the ark of the Lord into the city of David. Akaamua hili sanduku hata kama nilikuwa ninaipeleka mji wa Daudi, sitalipeleka. Akageuza akalipeleka katika nyumba ya mtumishi wa Mungu anaitwa Obedi Edom, akalipeleka Gath. Ninakupea hii ndio nikimalizia nikuonyeshe tuheshimu watumishi wa Mungu, utaweza kuelewa sababu ya kukupea hadithi hii kuanzia pale mwanzo. Ndio ninaandamana na wewe moja kwa moja. Daudi akageuza akapeleka sanduku hili, akaona kuna kitu ambacho si kizuri. Alipolipeleka the ark of the Lord, likakaa kwa nyumba ya Obedi miezi mitatu. Lilipokaa mahala pale, tena Obedi akabarikiwa.
na kila kitu, yani chochote kilitanishwa na Obedi Edomu, maandiko inasema ya kwamba akabarikiwa na akainuliwa sana. Daudi akaona kweli sanduku la Mungu mahali popote ambapo linaenda linaleta baraka. Na kwa sababu ninataka sanduku hili lilete baraka katika mji ambao ninaongoza, akawaza, na maandiko inatuonyesha miezi hii mitatu ambao sanduku lilikaa katika nyumba ya Obedi Edomu, Daudi mwenyewe alikuwa na waza aone ya kwamba ni njia gani ambayo nitatumia ndio hili sanduku nilitoe mahara hapa nililete katika mji wa Yerusalemu, na ndio watu wa Mungu wakaweze kubarikiwa. Kwa sababu Daudi alijua ya kwamba sanduku hili ambalo ninalipeleka katika Israeli, ninalipeleka ndio kuwe na uhusiano mzuri wa watu hawa na Mungu. Kwa maana mahali popote sanduku la Bwana liko, mahali popote madhabahu ya Bwana iko, watumishi kuna gharama wanaripa, ndio uhusiano wa watu na Mungu ushikamani. Daudi hiyo ndio ilikuwa lengo lake. Maandiko inasema ya kwamba Daudi mwenyewe akajua ya kwamba mimi mwenyewe ndio sikuheshimu, yani niliongoza sanduku hili na sikuliongoza kwa njia ambayo inafaa. Ninataka turuke tuende mstari huu wa 10 wa 12. Maandiko inasema, "Then King David was told, the Lord has blessed Edom, Obedi Edom, household and everything he has because of the ark of God." Wapendwa, madhabahu ya Mungu mahali popote iko, Mungu huachilia baraka mahali pale. Sanduku hili lilikuwa linasimamia madhabahu ya Mungu, na mahali popote lilikuwa linaenda linawekwa. Tumeona sasa hii ni nyumba ya pili, baraka zimepatikana. Kwa binadamu lilikaa miaka 20, abinadamu akabarikiwa zaidi. Chambo ambalo ningetaka ujue, huyo Yesu ambaye tunazungumza habari yake ako ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha ya kwamba hakuna mtu ambaye hawezi akabarikiwa, as long as wewe mwenyewe utamaintain Mungu vizuri na madhabahu ya Mungu ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana mahali popote the ark of God ikikuza hivi, baraka zinaonekana. Kumaanisha hata wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu huyu saa hii si kama kitabu ya kwamba the ark ndio ilikuwa inaletwa iletwe kama mji huu ndio road block ibarikiwe. Those days ndio mji kama huu barikiwe, tungehitaji tuchue chinzi sanduku la Bwana litakuja mahala hapa. Ndio watu wote ambao wako katika road block ama Eldoret mzima waweze kubarikiwa. Lakini nikawa nikichiuliza, sanduku hili la Mungu lina represent sisi na madhabahu ya Mungu iliyo ndani yetu. Kumaanisha ya kwamba wewe unatosha, kwa maana God is in you na madhabahu ya Mungu iko ndani yako. Ukijua na uelewe kila umebeba ni kitu cha maana, cha maana zaidi, unafaa kila mahali ambapo unakanyagisha nyayo zako, kwa maana Mungu wako ndani yako. Tofauti inapatikana na baraka zinapatikana. Jina la Bwana lipewe sifa. I think you are pendwa, inafaa tuelewe the God in us. Huyu Mungu wako na nguvu zaidi, ako na uwezo zaidi. Haujawahi jiuliza swali hili? Uangalie wale watu ambao wanaabudu devil worshipers, wakati wanatuma their agents, God forbid,
biashara inaisha na mtu yule anabaki akiwa masikini. Shambo hili linatuonyesha ya kwamba Mungu wetu ni zaidi ya the worshipers. Mungu wetu ni zaidi ya madhabahu ambayo watu wanaidambia huko nje. Kumaanisha ya kwamba sisi wenyewe ndio Mungu anataka tumie. Na mahali popote ambapo utaenda, kumaanisha hata biashara yako kupanuka na biashara yako kuendelea. Wapendwa, inawezekana. In Jesus name. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia ya kwamba Daudi mwenyewe vile alifanya. The king David was told, alipoambiwa twende mstari wa 13. After the men who were carrying the ark of the Lord had gone 6 steps. So, hapa ni wakati Daudi alikaa kaona. Hata kama ninaona hili sanduku la Mungu, Uza ameliguza nikaogopa ameuliwa. Akakaa miezi mitatu akifikiria, nitafanya namna gani ndio hili sanduku liende mji ambao ninaongoza ndio watu wabarikiwe. Maandiko yanasema Yakobo mstari wa 13, Daudi mwenyewe baada ya miezi mitatu akaendea hili sanduku. Alipoendea hili sanduku, maandiko inatuambia ya kwamba kwa sababu alikuwa na hofu ndani yake. Ninataka nikuonyeshe, wakati unaona mtumishi wa Mungu, kuna gharama ambazo huwa wanazitoa na wanazifanya. Wapendwa, wacheni tuwe watu wa kuheshimu watumishi wa Mungu. Daudi alipotoa hii sanduku, sasa hapa ndipo ni kama ndio linaanza kuhubiri. Ninataka tuone kile Daudi alifanya ndio hili sanduku lifike Yerusalemu. Ndiyo watu wabarikiwe. Wapendwa watumishi wa Mungu, kuna gharama wanalipanga behind the curtain. Maisha yako ndiyo iwe jinsi ilivyo. Watumishi wa Mungu, kuna gharama huwa wanatoa ndiyo maisha yako ibadilike. Wakati Daudi aliendea sanduku hili, lilipotolewa kwa nyumba ya Obed Edom, maandiko inasema ya kwamba walipoanza safari ya kwenda Yerusalemu, wakakanyaga hatua sita tu: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Akawaamrisha wasimame kwa sababu ndani yake ako na hofu, anashindwa ni nini ingine hapo itatokea ili bitu. Maandiko inasema Daudi akatoa dhabihu, akachinja ng'ombe na binono. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Akatoa dhabihu pale. Na dhabihu zile anazitoa, hatoi ni kwa sababu ya maisha yake. Anatoa for the sake of the whole nation. Sanduku hili lifike Yerusalemu, watu wabarikiwe. Walio wagonjwa wapone. Walio chini, maisha yao ibadilike. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu, kuna gharama huwa wanalipa. Ndio wafike mahali ambapo wamefika. Wanasimama na wanachitoa ni kwa sababu ya maisha ya watu wengi. Wacheni tuheshimu watumishi wa Mungu. Yeyote ambaye utamuona awe anakaaje. Na ndio nimekuja kukanya mtu ambaye anafunguanga kinywa, anaongea kitu against mtumishi wa Mungu. Wenyewe niliambia watu hapa, tuko na television ambazo zina watumishi wa Mungu. Wameinuka kuachia nyingi. Badala ya kufungulia hiyo television, unaweka mtumishi, unaanza kumuongea. Unaanza kuongea mambo yake. Wapendwa, the more tunaendelea, utaona ghadhabu iliyoshuka. Wakati mtumishi wa Mungu Daudi alikuja kuongelewa, yeye anafanya mambo haya, ndio watu wabarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba, ninataka tuendelee tena mstari wa 14. Daudi alipomaliza hatua sita akachinja,
na akatoa vino. Mstari wa 14. And David danced before the Lord with all his might. Really a priestly garment. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Daudi alitoa sacrifice, akatoa dhabihu hii. Maandiko yanasema ya kwamba akaanza kumwimbia Mungu na moyo wake wote na nguvu zake zote. Sijui kama wewe umeiona mtu mwenye anaimbia Mungu na moyo wake wote. Na naimbia Mungu na nguvu zake zote. Na neno hili ni kama likinikumbusha. Na nikaa nikiambia watu ya kwamba unapoenda kanisani unapata mtumishi wa Mungu. Kwa njia ile ambayo umempata usijaribu kuongea. Kwa sababu hauwezi ukajua after kuongea kile nitaongea madhara yale itakupata. Tukawa tuko na mkutano na kongamano ambao huwa tunalienda upande wa Nyeri. Kuna kijana mmoja wale ambao tumeandamana na wao. Shababu mmoja ambaye huwa anaibia Mungu mpaka wewe mwenyewe unasikia vibaya. Sijui kama wewe unaona mtu anasifu, anaibia Mungu tu, hana shida. Na nimekuja kuona ni kama hii ni kasoro iko kwa Wakristo. Ya kwamba mimi nikitoe, ninataka kumwibia Mungu. Ninarukaruka tu na mwili yangu yote. Yaani watu mpaka wanasikia aibu ni kama wao ndio wanaiba. Yaani hiyo inakusumbua na sio wewe unaiba, mimi pia ninaiba. Jamaa huyo alitusumbua mpaka hata sisi tukawa tente. Ya kwamba wimbo ilikuwa inaanza hivi. Nyinyi mnagojea na kibo kama saa hii ikiwa waibaji wa siku hizi. Ndio wewe uruke. Upelekane nayo vizuri. Hebu wewe mwenyewe jipime vile huo unadansi. Uone pasipo na hiyo ka music vizuri ndio pakufanya udansi vizuri kama unaweza. Wengine wetu huwa tunatazwa beloo kwa sababu ya vinanda vile vinatoa. Wakati inatoa vizuri ndio utaona mtu akifanya fanya. Yaani yake yeye huyo jamaa hakotiangi vyombo. Azilama si amesikia uibaji. Yeye anazaa kuruka. Nyinyi mkikochea ile mnakochea, yeye ashaenda. Daudi maandiko inatuambia na yule mbeba yuko zaki. Na ile ni sanduku analiongoza. Maandiko inasema ya kwamba akamwimbia Mungu kwa moyo wake wote na kwa mawazo yake yote. Akaanza kurukia Mungu. Maandiko inasema akaruka akaenda. Wakatembea na vazi hili ambalo walikuwa wamelivaa. I think ni the priestly hood ambao tunaambiwa ni vazi ambalo lilikuwa linakaa kama kitu na uvara. Unaleta pande hii, unaingizana pande hii. Kama unaweza kumbuka wakati wale ambao ulisoma shule, girls walikuwa wanavaa ka kitu kingine ka kwenda pi Ezeki kakinyasa na haka juka litangwa. Halitangwa aje. Pili kitu na yonda. Ile nye unaweka pande hii. Nika tutu balikuwa hivi na kama. So niweke pande hii na urete pande hii. Tiukunje ufungie na hapa. Kukua hizi ambazo zilikuwa zinafaliwa katika ufalme. Nikitu ambao nikuwa navaa hivi na unavaa hivi na funga hivi. Daudi akaimbia Mungu kwa moyo wake wote na mwili. Wapendwa wacheni niwaambie, nilikuja kulia rahisi. Kumwimbia Mungu kwa nguvu zako zote. Wakati unaona mtu ameingia katika nyumba ya Mungu, ameimba mpaka natoa chashu, ameimbia Mungu kwa nguvu zake zote, kuna baraka kwa hiyo. I think ni vile sisi tunachukuanga uibaji tu. Yaani najiuliza nitaruka na fulani haruki. Ati watu wataniona aje nikirukaruka peke yangu kwa hili kanisa. Daudi yeye hakuangalia. Na Daudi akumbuke ya kwamba anapoimba alikuwa mfalme mwenye akiamrisha mambo ifanyike. Akona wale ambao walikuwa wamewachagua. So David and all of the people of Israel, both of the
and the blowing of lamps and horns. Wakalipeleka sanduku hili kwa kuiba na kutumia binada vyote wakitumia nguvu. Wapenda, you never know. Maybe siku moja utaingia hapa roho Mungu akushukie urukie Mungu kwa nguvu yako yote na upate baraka kubwa. Mahali ambapo ninataka tuangalie ni mstari wa 16. But as the ark of the Lord entered the city of David, msichana ambaye anaitwa Mikali alikuwa mke wa kwanza wa Daudi. That is chapter 16. Maandiko inatuambia, hivi verse 16, chapter 16. Ebiki wacha niende na Kiswahili ndio tuende kwa haraka, that is 7:7. Ukiangalia verse 16, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani. Sasa hapa kama hujashika ingine yote, hapa ndipo nataka unielewe. Mikali alikuwa mke wa Daudi wa kwanza. Sanduku likiingia, unajua sasa, because walikuwa wanaiba wakasikia sauti, Mikali akatoka akachungulia na kaona Daudi vile anaiba. Maandiko inasema akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana. Nataka you underline that. Alikuwa anarukaruka na kucheza mbele za Bwana. Ili kurukaruka ambayo Daudi anarukaruka sio mbele ya wanadamu, ni mbele za Bwana. Maandiko inasema akamdharau moyoni. Hapo ndipo niko. Daudi alipokuwa anarukaruka na kucheza, Mikali alipochungulia kwa dirisha, ninaona penye Biblia inasema alipoangalia kwa dirisha ni kama alikuwa anakaa nyumba mahali pa juu, akamdharau moyo. Wapendwa, huyo moyo, macho haya yakiona mtu, kuna uwezekano wa kudharau mtu na hajakufanyia kitu. Ni mara ngapi umewahi angalia mtumishi wa Mungu ukamdharau tu moyoni mwako? Kwanza si unaona wanye wanakuaga tao, anakuja amehubiri, unamwangalia unamdharau, unashindwa naye huyu ni kelele gani ambaye ameleta hapo. Tuyuma, kuna wanabiashara wamefunga biashara zao ni kwa sababu ya mtumishi ulimwangalia tu hivi ukamdharau moyoni mwako. Kumdharau moyoni, macho huwa inaona na moyo unadharau. Ukaangalia basi hata mtu hivi kumwangalia tu hivi ukamdharau. Huyo mwenye kuna hapo jirani ukamwangalia ukamdharau. Aidi wewe ni sababu, kuna mmoja aliniambia, mwingine anahubiri kona ile, wewe hata huko umesikia anahubiri lakini unamwona na kikapu ya sadaka. Unajiuliza, na siyatole ati, sasa huyo anakuja kutuitisha sadaka, tumesikia mahubiria. Siyaendi atolewe na wenye wame, sikie. Hii wapendwa, madharau tuko nao ya kudharau moyoni, imefungia watu wengi mingi. Remember Mikali ni mke wa Daudi, mtumishi wa Mungu. Amemwangalia akamdharau. Hebu tuone kile kilifanyika after kumwangalia alipomdharau katika moyo wake. Maandiko inasema ya kwamba wale ambao tunaandamana na wao tuko na bagapi 17, sasa wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake. Daudi amelipa hii karama yote, not si kwa sababu yake, watu wabariki. Sanduku hili akaliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. So Daudi hapa alikuwa ametengenezea sanduku hili mahali ambapo litakuja likae, akaliweka. Alipoiweka maandiko, naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za maombi, akaweka mahala pale. Alafu
mambo haya yote. Watu walipokwenda, kila mtu nyumbani kwake akaenda. Mstari wa 20 nikienda kumalizia. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani wake. Ni vizuri lakini niseme hapa, wamama, kuna hekima ambayo tunafaa tuwe nayo. Imagine Daudi alimaliza, aende abariki watu wa nyumba yake. Akifikiria anaenda kubariki, yeye pekee alifikiria ataenda kulakiwa na mke wake kwa heshima. Venye ametembea over there. Kuna mahali waliingia ndani? Hakuna. Imagine kilometers and kilometers. Amelipa gharama, sanduku hili liingie watu wabarikiwe. Akimaliza aende kwake kwa nyumba yake aachilie baraka. Alichokutana nacho hautaamini. Mikali binti Sauli akatoka nje. Mke wake akatoka nje Mikali. Maneno inasema aende kumlaki Daudi. Naye akasema, badala hata ya kumwambia mfalme pole, karibu nikupe hata kikombe cha maji. Kwa ile kazi ambayo umefanya. Maneno inasema mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo. Sikia venye anamuongelesha maneno ya madharau. Tena mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo. Namna gani? Akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake. Na mahali nilikuambia uwadawai, maandiko inasema Daudi alikuwa na rukaruka mbele za Bwana. Lakini Mikali akaona yeye alikuwa na chifunuaji, anachionyesha chiushi. Na those days, hii tukua tuwa dami ya tukua. Nikukuja zinikuja kwa neema. So, Daudi akiibia Mungu, kwa maana alikuwa na iba na moyo wake wote, na nguvu yake wote. Alikuwa na ruka kuwa zikichifunua, akionekana uchi. Lakini Daudi hakuona uchi, aliona mwenye ninaibia. Nikitetea agano, sanduku la Bwana, ndio liingia mahali mtu fulani abarikiwe. Lakini mke wake maandiko inasema, badala ya kumkaribisha kwa maana alimdharau moyoni mwake, akamwambia hii na hii. Unacheza, ulionekanaje ukicheza mbele ya vijakazi? Mtumishi wa Mungu akamjibu kwa hekima. Akamwambia, ati mfano wa watu marafuri moja wapo, alijifunua vyo mwili wake mbele ya watu, asipokuwa na haya. Mpaka akamutusu. Akamwambia, wewe ulikuwa unajifunuaje? Wewe hauna haya. Hauna adabu. Daudi akamjibu kwa hekima akamwambia, Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Mstari wa 22, kisha nitakuwa hafimu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pa mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku za kufa kwake. Ni kwa sababu ya Mikali kudharau mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema utasa ukaachiliwa katika maisha yake. Iliachiliwa utasa permanent. Hadi kifo chake hakupata mtoto. Kanisa, nikimalizia na neno hili. Tunaweza kuwa kuna siku ulidharau mtumishi wa Mungu. Ukamwangalia tu hivi, ukamdharau. Vile amevaa, vile anatafuna. Wewe hapo unajua appetite iko juu. Ukamdharau mtumishi wa Mungu. Yule ambaye anaimbia Mungu katika roho na kweli. Na maandiko inapoguzia kuheshimu watumishi wa Mungu,
haisimami makuhani tu ambao wanasimama katika madhabahu. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu ambaye unashiriki naye hapa, na yeye anafanya vitu vyake akifanyia Mungu, ukiletea utasa katika maisha yako. Wapendwa, ninataka niwaachilie na neno hili na kile niliambia watu siku ya Wednesday. Ikiwa umewahi dharau mtumishi katika kuongea, ukakula chakula ya kwako nyumbani ukiongea kuhusu mtumishi wa Mungu, inaweza kuwa matokeo ya utasa ama ya machungu unayoyapitia ni mtumishi wa Mungu ni dharau. Itakubidi mikali yake ilikuwa permanent, lakini we serve a God of masikilichas. Maybe anaweza kuhurumia. Wacha kudharau watumishi wa Mungu. Wanabiashara ambao mko hapa, hata kama kumepitia mchungaji anakaa namna gani, vile huwa tunavalia watu kutoka venye amevaa, unaanza kuongea na huyu, yaani unakudharau tu. Wapendwa, inajiletea gautasa. Mikali kudharau mfalme. Na unajua kwa nini kinafanyaga utasa wengine? Angalia ile gharama ambayo Daudi alitoa. Ndio hili sanduku lije wabarikiwe. Watumishi wa Mungu nitaongea kwa niaba yao. Kuna gharama wanatoa. Wanatoa gharama hata ya usingizi wakati wewe unalala masaa yote. Wanatoa gharama ya kuchinyima wakati wewe unakula mpaka unahoita. Yaani unakula ile excess. Wao wanatoa gharama ya kujinyima chakula. Wanatoa hata fedha zao. Wanatoa mwili wao. Pia kanisa libarikiwe. Alafu wewe ukiangalia mtumishi akipita aidha ndio wa jirani, unamdharau. Wana wa Israeli wakidharau Musa kwa sababu alikuwa stama. Ukombozi haungepatikana. The stama wa servant ndiye alileta ukombozi katika wana wa Israeli. Nitivyo tafungulia uangalia mtumishi umudharau. Haujia
akihubiri na kinyasa. Hata Yesu. Na malizia mmoja alitoa ushuhuda. Abaye sita musimamisha ni kwa sababu ya wakati wetu wa nilipo maliza kuhubiri wenezi. Akasema mapasa ni kweli. Akaniambia mimi mwenyewe nilienda mahali. Ilikuwa naenda kusikia raja. Na mtumishi wa Mungu alikuwa ananibariki katika moyo wangu. Siku ya Friday. Na hizo siku zote alikuwa na ongozo ulibaji. Na akasema deli wala mzizangu mingi. Nilipata bituli mada ya mraje. Lakini hii siku ya Friday. Akaikia kwa marabao. Na siati kuna vitu ni nainikale kizimanya na watumishi na piana shuhuda. Akaja kama mevaa longi. Huyu alimuangalia kamugarao. Alisema, mimi hakuna kitu nilisikia. Nilisikia mipaya na nika. Unaona ile kuhukumu na kuongea mengi mengi dani. Lacha wa ilipo maliziwa. Alipokuwa nateremuka kwa stairs. Anasema, hajui nini ilimubeba. Alijipata na magoti. Nimeona kuna vitu tunafanyaga. Mpendwa, umedharau watumishi wa kambi. Hiyo TV yako kwa sababu iko na station za wahubiri wengi. Ukiwaangalia wewe unaongea nini? Mimi kuna kitu kwangu mwenyewe nikupee hii na ikusaidie. Nilitoa amri kwangu nikaambia watoto wangu. Station zingine za wahubiri ndio msikwe tante ni muongee kudharau watumishi wa Mungu. Isiwekwe. Na ikiwe kwa nasemaka isiwekwe. Afadhali watoto wako waone na korodia. Na waone buvi zingine. Na wewe mwenyewe waone vitu zingine. Ikiwa unajua kwa na spiriti ya kuangalia kati ya nadhara watumishi wa Mungu. Inaleta utasa. Nyoshe mikono yako. Kwa mara ninahisi ya kwamba kuna watu ambao Mungu alikasirika ni kwa sababu ya kudharau watumishi wake. Tuambie Bwana tusamehe. Bwana tunaomba utusamehe. Ni mara mingi. Nilikuwa naambia watu kuna siku nilienda mahali nikapata mtumishi wa Mungu mmoja akiiba kirukaruka na darama. Lakini kwa sababu niliangalia nikaona kuna maskofu wamekaa nyuma nikaanza kujiuliza anaiba aje? Wapendwa, wacheni Mungu atusaidie. Mungu turehemu. Tumedharau watumishi wako kwa njia kubwa. Wengine wakaongea tukisikia, tukawadharau tu kwa kuongea kwao. Wengine tukawadharau kwa vile tu wanavaa. Ya kwamba sisi tunamuzangwa, tunamanyuma naezaikia na magari na masuti. Lakini wengine wali ya bondi wa chini zaidi. Tusaidie na utulehemu. Imekuja kutoa sauti hii nikiakilisha Mungu. Watumishi wa Mungu tuachane na wao. Kenye tunafaa kufanya ni kubalilia, ni kuwaitania. Musa alipo simama lilia wana wa Israeli. Alikuwa nainua mikono yake Israeli mzima inashinda. Mikono yake ikirudi chini wana wa Israeli wanawezwa. Na diya kamiwa watumishi wa Mungu shikiria mikono yake. Wapendwa, tunahitaji watu wa kutushikiria. Si ati hatuna udhaifu, tuko na udhaifu. Lakini mahali unaona udhaifu wa watumishi wa Mungu, tunahitaji watu ambao watatulilia. Tunahitaji watu ambao watatuombea. Watu ambao watatuinua mbele za Bwana. Tunaposhika kazi hii, tunashika kazi kwa msingi kabisa libarikiwe. Wako, utasa wana ukaingia. Mikali utasa ulikia pa manetu. Wana naomba huruma zako. Wame ni Mungu wanafasi ya mwini. Huwenda mengine wali okea pasipo kujua. Huwenda mengine wali wadharau pasipo kuelewa. Huruma yako Bwana ninaomba.
mwaminifu katika jina lako. Maombi haya haiwezi kaisha kutubu kwa vile tumedharau watumishi wa Mungu. Ningetaka tuneniketi wiki ambayo tunaingia, tuambie Bwana wiki hii Roho wa Mungu akukumbushe watumishi wote umewadharau, uende wabia Bwana kusamehe na kutakase kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nawaambia Bwana ndio dole utasa huu, kwa maana utasa ukiingia ni kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu. Wapendwa, maisha yako haiwezi kaendelea. Ninabariki kanisa hili na wapendwa hao. Tande na baraka Bwana. Neno hili ambalo limeniachia Bwana, kuna mahali limeanguka. Ewe Jehova Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana uwasaidie. Wapendwa, tusidharau. Mungu aturehemu. Kwa maana mchungaji akiwa kama mimi ni mwanamke, mume wa mchungaji bado ni mchungaji. Sisi ni Yesu wa kurehema. Bwana, ninaomba ni kwa sababu neno hili nilitoa kama vile uliweka katika moyo wangu. Ninaomba ni kwa sababu ya neno hili watu wote ambao watanisikia na wamesikia, Jehova, wakiomba kwa unyenyekevu na wakitubu, Bwana uwasamehe, Bwana uwatakase na waondolee kila utasa katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiwabariki. Amen, amen. Shalom. Bye bye.